anajulikana kama mama mchapakazi, mama Zamzam. Mama Zamzam, nataka nikuambie kitu moja, ya kwamba usikubali, usiruhusu, usiogope, wala usione ya kwamba kuna wanaume ambao watakushtua, ya kwamba sisi kama wapiga kura, sisi kama watetezi, sisi kama walala oi, sisi kama ambao tunakupigania mama, tunakuambia hivi, usiogope katika masuala ya kuchaguliwa kama governor wa Mombasa County. Tunakuambia hivi mama, ya kwamba simama kidete, simama imara, simama dhabiti, ya kwamba kama kuna mama ambaye anastahili kuchaguliwa Mombasa kama governor 2027 ni mama Zamzam. Ya kwamba mama Zamzam, tumeona ya kwamba faida ambayo umetufanyia, ya kwamba umechukua vijana kama sisi, kuna wengine umepeleka Germany, wengine umepeleka huko England, wengine umepeleka Marekani, wengine umepeleka Canada, wengine umepeleka Australia. So inamaanisha vijana wamefaidika kwako. Kwa sababu gani? Ukarimu wako kama mama, ukarimu wako kama kiongozi. Hutu ambayo ni uko nayo ni hutu ambayo tunataka gavana kama wewe, kwa sababu Mombasa kuna risalime, kuna madini mingi na kuna zile vitu ambayo inafaa kujenga Mombasa. Rasilimali ziko ya kutosha Mombasa, lakini kwa sababu kuna wengine wanaona sisi ni watu wa bara, sisi ni watu wa pwani. So tunataka kusema hivi mama wetu, usiogope, simama dhabiti. Kama ni kura ya pwani na kura ya Mombasa, tutauliza. Wakati tulichagua gavana 001 gavana Joe, hatukujua gavana 00 Joe ni wa pwani. Tulijua ya kwamba gavana 00 Joe ni wa pwani, tena ndio naibu ya kiongozi wa chama cha UDA, bado tunajua hii kitu kama hiyo. So wakati hata gavana 001 ako nyuma yako, na tutamwambia gavana 001 akupee ticket ya ODM. Kwa sababu gani? Umestahili kusaidia vijana, unastahili kutetea wajane, unastahili kutetea wale watu wanyonge. Ya kwamba tunakuambia mama Zamzam, usiogope. Katika Kenya letu sasa hivi, vijana hawana ajira. Ajira ambayo tumebaki nayo ni ajira ya online media. So tunakuambia hivi mama, tushikilie jinsi ambayo tunakushikilia. Tutashikilia wewe mikono hadi ukue governor, kwa sababu asilimia kubwa ya wapiga kura sasa hivi Kenya ni vijana. Asilimia kubwa ambao wanapiga kura sasa hivi ni vijana sisi. So tumekuona kama kiongozi bora, kiongozi ambaye kuna madili, kiongozi ambaye kuna hutu, kiongozi ambaye akichaguliwa zile shida zote ambao watu wa Mombasa wanapitia, na kwamba utatatua hizo shida. Hakuna kiongozi ambaye amewahi kutetea watu wa Mombasa kama wewe. Hakuna mtu ambaye amesaidia watu Mombasa ni kama sio wewe mama Zamzam. So tunakutambua uwepo wako, tunakutambua nguvu yako, ya kwamba tutafinya Abdul Nasir, kwa tutafinya na jinsi mfinye kabisa, ameanza kuishi juu. Finya gavana Mombasa sasa hivi, finya kabisa, ya kwamba unastahili kuchaguliwa kama gavana. Hakuna mtu ambaye atakuzuia kukua gavana Mombasa. Sisi ndio wapiga kura, sisi ndio vijana, tuko na uwezo ya influence, tuko na uwezo ya kusema, tuko na uwezo ya kutamuka, na tuko na uwezo ya kusawishi vijana wenzetu wachague mama Zamzam, kwa sababu yale mazuri, yale matunda ambayo tumeona kwako ukifanya. So mama Zamzam, sisi kama vijana wadogo tunakuona kama ya kwamba wewe ndio unastahili kuongoza, wewe ndio unastahili kuleta mabadiliko. Mambo ya mgoka mwingine ambaye amekaa akirandana na gari Meru, ambaye anakaa huko anaosha mgoka, kazi yake ni kufanya wengine ndio wakue wajane, kazi yake ni kufanya wengine wakue zuzu, kazi yake ni kufanya wengine atakose akili, ati anajulikana kama makarina. Lazima heshimu mama Zamzam, sio rika yako wewe mama, wewe sio rika ya makarina. Makarina tafute rika yake, atukane huko kwa magari zake akiendea, kwa sababu huu makarina hatujaona mtu ambaye anisaidia, lakini wewe kuna vijana chungu mzima ambao umesaidia. So lazima makarina ajue kwamba wewe sio rika yake, na wewe sio classmate yake, na hegemon wewe sio hegemon yake. Kazi ambayo unafanya akipewa yeye kama makarina, ataweza kushikwa na mwendo wazimu. So lazima heshimie mama. Mama kama huyu ndio nataka mama kama hawa wakuwe viongozi. Tunakulinganisha na kama Gladys Wanga, mama mchapakazi. So tunakuomba mama, kama ni kupiga kura, kama ni ukabila, tuko tayari, kwa sababu ukabila hiyo wakileta mambo ya pwani na watu wa bara ndio wako na kura kwingi kushinda watu wa pwani. So kama wanataka mambo ya pwani watu wa bara, tuko tayari kuleta hiyo, kwa sababu kura zetu ni mingi. Kura ya Mkamba, kura ya Mjaluo, kura ya Mloya imetosha kukuweka ukue governor Mombasa bila kutafuta wengine, bila kusurutishwa, bila kugandamizwa. Tunataka kuona uongozi wako tu, ya kwamba viongozi ambao inachaguliwa kwenye county government imekuwa balancing. Mjaluo, Mkamba, Mukisii, Muguriama, Mutaita, Maragoli, kila kabila ikuepo, lazima ikuwe katika kwenye uongozi wa Mombasa County. Katika mambo ya ward, lazima tukue na viongozi tofauti tofauti, ili tukue na wale ambao tunasema kwamba usawa, umoja, ndio tumaana tunaona kwamba wewe kama mama Zamzam, wewe ndio unaweza leta usawa, umoja na ukweli katika kwenye maeneo ya Mombasa County na usawa.
So Mama Zamzam, usiogopi mtu yote kwamba wewe ndio candidate wetu, wewe ndio nakupendelea na tutasurutisha hata baba mwenyewe. Tumwambie baba ya kwamba mama imetosha. Ya kwamba tumekuwa na uongozi wa wanaume wawili Mombasani. Tumekuwa na 001 miaka 10, tumekuwa na huyu Abdunashir ambaye tunaona kwamba hawezi fanya chochote. So tunakuambia kwamba ili tuongoje Mombasa haribike miaka 10 tena, wacha amalize hii tamu yake, tamu ya kwanza, tukuchague ili ukomboe Mombasa. Sasa Mombasa inanuka, Mombasa imekuwa chafu. Mombasa haina maendeleo, Mombasa haina faida. Vijana wana ajira. Afadhali serikali ya Joho kazi ilikuwepo. Lakini saa hii serikali ya governor ya saa hii hakuna kazi yoyote ambayo inafanyika. So tunakuomba mama, badala governor akule pesa na wewe ndio uhangaike kupea wengine kazi, kutafutia kazi nje, wewe kama Mama Zamzam chukua jukumu ukue governor, ili sisi kama vijana badala tukue katika kwenye jiwe, wewe tupe kazi katika kwenye county, kwa sababu county inataka kufaguliwa, county inafaa kutengenezwa na vijana ndio wanafaa kufanya kazi kama hiyo. Lakini governor ameshindwa hata kuajiri wandani wake mwenyewe kama governor. So itakuwaje kama wewe ndio unashikilia governor, unasaidia vijana kwa kama wandani wa governor ndio wako kwa mawe. So wewe ndio unafanya kazi ya governor anakula mshahara. Hatutakubali. Wewe kama Mama Zamzam, simama kidete, pigania vijana, pigania wamama, pigania wajane ya Mombasa County. Asanteni sana. Kabla uende, ningependa kukuuliza kwamba tumeweza kumuona governor Abdul Swamba akiweza kuban mgoka pale katika county ya Mombasa. Na nimeona pale ukimpigia debe Mama Zamzam. Je, wewe kama mfuasi wa Mama Zamzam, je, unaungana na governor Abdul Swamba kwa kuban mgoka pale katika county ya Mombasa? Hiyo ni 100% ya kwamba kwa sababu hata Mama Zamzam pia ndiye anapigia upatu. Kama kuna mtu alianza mambo ya kubana Mugoka ni Mama Zamzam. Ya kwamba mambo ya governor huyu kazi yake ni kukopi. Mama Zamzam ndiye alisema Joho anafaa kukua rais. Huyu Abdul Nasir pia akaenda kukopi tena wakati baba alikuwa ati governor Joho anafaa kukua president. So governor ya Mombasa sasa hii anakopi vitu ya mama. Mambo ya mira, kama kuna mtu alianza mambo ya kubana mira ni Mama Zamzam, kwa sababu yeye ni mzazi, vijana wake anaona vijana mdogo mdogo katika mtaa wako walevi tu walegifu. Kwa sababu gani? Hawana ajira, ile hela kidogo wanaenda kukula naye Mugoka. So kama kuna mtu ambaye ameanza kubana Mugoka kabla governor atamuke, kwa sababu governor ni mtu ya kukopi mtu kwa darasa, ni Mama Zamzam. So Mama Zamzam angekuwa tutabana hadi Mira, wacha Mugoka peke yake, tutabana hadi Mira Mombasani. Kwa sababu hili vijana wafaende kufanya kazi kwa ukue na pesa kwa mfuko. Kwa hivyo unaona kwamba Mugoka kukua bad pale katika county ya Mombasa ni kazi nzuri. Lakini kuna baadhi ya watu kutoka maeneo ya Embu, Meru wanasema kwamba kuna jinsi ambavyo biashara zao zinaathiriwa. Je, yule mwenzako, yule Mama Zamzam ambaye pia unampigia debe pale katika county ya Mombasa, je, unaona kana kwamba ataweza kuzungumzia swala hili tu ama tu tuachie hapo? Unajua mambo ya Mugoka kule Embu na Meru. Ukienda Kirinyaga kuna mchele. Ukikuja katika kwenye Kinangop wanakuza maziwa na vitu zingine na waru na kabichi. Ukikuja hapa Kiambu kuna biashara kwingi. Pia wako na majani chai, kuna ile Del Monte. So wao pia wanaweza badilisha kilimo, wawache Mugoka na walime kilimo ingine ambayo itawafaidi. So lazima wapande Mugoka. Jinsi Kiambu kuna Del Monte, wao pia wanaweza tafuta branja ya Del Monte wapeleke Embu na Meru. Walime hizo mananasi, kampuni kuwe hapo.